Tukaenda mpaka polisi. Kijana kuingia ndio akakuja akazunguka, kaangalia, kaulizwa na inspector. Ni nini? Umeona? Akasema huyu. Akaulizwa hiyo siku ya kitendo ulimuona? Akasema nilimuona vizuri kabisa. Akasema kulikuwa na mwangaza pala mwezi kiasi, na baada ya mimi tukwenda kwa nyumba ile kubwa mahali baba yake alikuwa amefahamiwa, niliingia na nikatoka. Akaanza sasa kusoma. Unajua sasa ni Kizungu. Aliweza kusema vizuri sana, venye anakujua na venye alikuona siku ya kitendo, na koti ilipoangalia ushahidi wake ni ushahidi ambao uliweza kutiliwa maanani sababu ni mtu alikujua. Kumalizia akasema hii kesi uamuzi wake hukumu yake inakuanga ni moja ambao ni kifo. Akafunja kalamu na akasimama akafungua mlango akaelekea. Mimi nikapigwa na shock kwanza, hapo nikastuka. Hello Tuko family, hapa ni Salga na huku we are here to meet a man who was framed for a crime he did not commit. He says that for 21 years he served time, and all this time he has been wishing that he actually met someone who believed his story. So even as we walk you through this story of Mr. Ken, we urge anyone out there who can identify him, because he lost his family. He does not even know where his mother and sister went. So as we go into this story, if you can identify him, he will share his phone number where you can reach him and try link him up with his family. Well, welcome to today's episode of My Story, and my name is Yvonne Kawira. This is Ken's story. Tutaanza na majina yako, tuambie majina na kule unatoka. Kwa majina naitwa Kenneth Kipkurui Beth. Mimi ni mzaliwa wa huko Chepsir. Mlikuwa na ndugu wangapi na dada wangapi? Tulikuwa ndugu wawili na dada wawili. Sikufanikiwa kusoma sana. Nilisoma mpaka standard 7. Baada ya mzee kuaga, sasa ikawa kumekuwa shida upande wa nyumbani huko, sababu familia yenye mahali mama alikuwa ameoleka kama walikuwa wanatuchukia tena kindani, lakini wako wanaonesha wakati mzee amekuwa, walikuwa wanaonesha tu kwa umbali, lakini baada ya mzee kuaga sasa ndio action ikawa wasi. Sasa baada ya kuona masaibu naye yamekuwa mengi, after nikienda shule nikirudi napata mama hayuko nyumbani, wamefurugana. Sasa mjana yule mzee amemkimbisha, ameenda kwa boma nyingine hapo. Kawa tena kama hali ya uchumi imekuwa mbaya, nikaona siwezi kaa hapa hivi na sina nini, na nikaona wametulia, nikaenda nikaomba kazi kwa gari fulani hapo, nikawa conductor. Sasa baada ya kufanya kazi muda, ule mwenye gari akasema nataka kubadilisha hiyo gari iwe ya Mang'irito, ninuange chai, majani chai Kibeleka estate. Mimi nikarudi stage. Sasa baada ya kukaa stage muda mfupi, tena mambo masaibu yakaanza kule nyumbani. Mama akaniambia utakuja siku moja upate mimi nimewawa na kila kitu hapa imeteketezwa, utakuwa sasa faida ni gani? Akaniambia ili ufanye kazi yako hapa nyumbani, ukilima ukipata mimea yako ikishaiva utauza na utapata msimamo na utajisimamia vizuri, na tena ni vizuri kwa sababu uko hapa nyumbani. Nikaamua kurudi huko nyumbani. Sasa siku moja mama akaniambia kuna wageni wanakuja kumsaidia kazi kwa shamba. Sasa akaniambia lazima andae kenye watakuja kukula na kunywa baada ya kumsaidia. Nikanunua zile vitu na nikaanza safari. Sasa nikiwa harakati ya kurudi nyumbani, tulikutana na huyo babangu mdogo akirudi kwa maduka. Sasa kumbe jioni hiyo venye ameenda, na venye sasa tulikuwa tuongeleshani na hao kwa sababu ya yale masaibu ya shamba, wanahitaji hiyo shamba. Ilibidi ule mzee alipoenda pale center, nafikiria alienda akapatana na mambo mengine huko. Kuna mzee mwingine bado mzee zamani akiwa ajaenda Nairobi kazi, alikuwa driver wa hiyo boma. Kumbe huyo mzee alifahamiwa kama jana.
Sasa aliporudi pale center walienda wakapatana na hiyo story. Na kwa sababu huyu mzee alikuwa na clutch na mama hii shamba yetu, na anajua mimi ndio nimekuwa kisingiti mahali pale. Sasa ilibidi aniingishe kwenye hiyo mambo yenye iliendelea. Akasema kuna kijana ndugu yangu hapa aliwacha shule akaenda town akafanya manamba akarudi hapa. Huyo mtu jioni ndio nakutanga akikuja town, asubuhi huwezi muona mpaka tena jioni. Kwa hivyo huyo kijana nashuku yale ikawa ni mmoja kati ya waizi wale wanasumbua yeye. Kwa hivyo kama huko kulifahamiwa huyo kijana, wacha awe first suspect, kuja mbebe aenda achunguze. Mimi asubuhi nilikuwa napelekanga maziwa kwa hoteli moja hapo. Fika njiani hivi ndio nikaona Land Cruiser white ikikuja. Sasa venye nimeenda kukaribia ikasimama. Driver akaanza kuniongelesha, habari yako bwana? Nikamwambia mzuri. Sasa nikiona upande ile mwenye anashuka ni ule babangu mdo. Yeye akashuka na akanyorosa. Sasa wengine wakashuka hapa nyuma. Akaniambia, unaitwa nani bwana? Nikamwambia naitwa Ken. Okay, unaenda wapi? Nikamwambia napeleka maziwa kwa hoteli. Na hapo kuwa umesuspect kama wanakutaka? Hata nafikiria tu wanauliza roho safi ni wageni. Lakini sasa nimeona huyu babangu mdogo, na kwa sababu atuongeleshani, sasa mimi sikuwa na shughuli, nikasema labda yeye ndiye amewaambia huyu kijana anajua hata baba yake alikuwa anafanya kazi wapi huko mahali pale. Sasa si mimi nikawa tu free. Kaniambia ingia basi, kaingia. Tukaenda mpaka polisi. Kufika huko kaambiwa ingia hapa. Mbona fungie huyo mtu hapo, hao watu wakikuja ndio tumfanyie bareti. Kasukumwa ndani. Sasa kusukumwa ndio nimepata wajamaa wengine hapo ndani. Njoo sasa hiyo kwanza nimechangwa kwa sababu nashindwa kuelewa kwani maisha tena inaniendea aje ni nini. Nimeamuka vizuri. Mlango ikafunguliwa. Askari akaingia, mwingine naona mwingine tena mwingine. Akasema haya sasa watu wote wasimame juu. Simameni kona moja. Haya, panga line hapa. Tukapangishwa line hapo ya watu ngapi? Watu 7. Kidogo akakuja na mtu mwingine. Sio alikuwa amepelekwa wapi huko kuojua. Kwa watu 8. Akasema haya, wa kwanza akuje. Kidogo kaona mzee ndio huyo. Kufika kuja kaangalia. Ananiambia, habari bwana. Ulishikiwa nini? Hata yeye ajui. Nikamweleza sijashikwa mimi, nimeletwa saa hii asubuhi kwa sababu yenu. Kisemekana ya kwamba mlifahamiwa na wenye waliwafahamia mliweza kuwa juu. Sasa wameniambia nikuje niwaoneshe nyumbani kwa sababu nimewapata wakikuja area nyumbani huko. Sasa mimi nikakuja kanipeania maziwa akaniambia niwaoneshe, nimewaonesha nyumbani. Dakika ya mwisho wamesema iende ikawa mimi ni mhusika. Sasa ndio wamekuja, wewe ndio utanifungua ama unifunge. Kama uliniona uambie uliniona, na kama hukuniona useme hukuniona. Akasema wewe sijakuona hapo. Hapana, mimi wewe mambo yako mimi sina. Kaangalia akaambia ule inspector, mimi sijaona mtu yote hapa kwa wale walikuja kunifahamia pale. Kwa hivyo sioni mhusika yote hapa. Akaambia okay, sawa huoni. Kidogo mama ndio huyo. Amekuja ameangalia amenisalimia. Habari mzuri. Kwani ulishikiwa nini? Mambo ya stage? Nikaambia hapana. Mambo yenu huko nyumbani. Kaniambia yetu gani? Akasema mlifahamiwa, wanasema ati labda mimi nilikuwa mmoja. Mkuje mseme. Ama akasema hapana. Wewe tungekuona si tungepeana ripoti kitambo. Hata tungekujua mpaka nyumbani. Kijana akaingia. Kijana kuingia ndio akakuja akazunguka, kaangalia. Akakuja akafika kwangu, kaniangalia. Kaulizwa na inspector, "Ni nini? Umeona?" Akasema, huyu." Kaambiwa, "Wewe unajua huyu?" Kaambia, "Huyu namjua. Na hata tumekuwa na yeye asubuhi." Tumekuwa na yeye asubuhi pale tukiongea wakati nimeleta hao maafisa wakiniambia niwaoneshe kwa hii boma. Na tumeongea na yeye na ni mtu tumesoma na yeye. Nikaambia huyu ni jamaa tumelelewa na yeye. Lakini sio kwa hiyo mambo ambayo ilifanyika. Ni kwa kujuana tu kusaliwa na kulelewa mahali pamoja. Yeye akaulizwa, huyu unamjua kutoka lini? Akasema anamjua kutoka mtotoni mpaka pinye tumekuwa watu wazima. Mpaka siku ya kitendo. Sasa ndio ilisababisha nikamjua tena, nikamuona na nikajua huyu
ni ule jamaa. Sasa hapo nikasikia hapo kunaendaje? Akasema, akaulizwa hiyo siku ya kitendo ulimuona? Akasema nilimuona vizuri kabisa. Ulitumia nini? Akasema kulikuwa na mwangaza pala mwezi kiasi, na baada ya mimi tukwenda kwa nyumba ile kubwa mahali baba yake alikuwa amefahamiwa, niliingia na nikatoka. Nikatoka na kifungu ya gari. Sasa mimi nikakuja nikaingia kwa gari kujaribu kuhakisha gari ikakataa. Sasa nikatoka na the parking ilikuwa imewaka. Nikasimama hapo kwa parking. Sasa akaniangalia vizuri na akaona ule si ni Ken. Nikamjua. So yule askari akakuja akaniambia, bwana, imesemekana wewe umeshukiwa kwa kesi ya wizi. Wewe na wengine wenye hawako hawajapatikana. Kesho nikapelekwa nikaambiwa nafinya vidole. Nini tena nikaambiwa hii mambo yako itaishia hapa kotini. Ukifika kotini, wewe kama kuna shida yoyote utajieleza mahali pale. Fika kotini uko hapo. Na faili yangu imefunguliwa. Kaanza kusomewa. Kenneth Kipkurui, kaambia saa usiku wa kuamkia tarehe fulani, wewe na wengine ambao wako mbele ya mahakama mlienda mkamfahamia Licha Togom na mkamjeruhi na mkabeba mali ya dhamani ya shilingi 1400. Kaambia sio mimi. Sijui hiyo maneno. Akaniambia okay. Kaanza kuandika. Unaona ananua kichwa akaniambia sasa utaenda siku 14 alafu tena utakuja kuitikia hii kesi yako. 14 days nikashindwa wapi? Polisi ama wapi? Kwa sababu hata hiyo mambo ya rumani mimi sikuwa najua. Leo nikaambia ule askari nilikuwa naye, nikaambia sasa si anipe nafasi basi hata mimi nieleze mambo yangu. Akaniambia weka mkono juu. Kaweka mkono juu. Ndio naendelea kuandika. Sasa akienda kumaliza akiinua kichwa akaniona mkono iko juu. Akaniambia unataka kusema nini? Nikaambia mimi kwa kusema ukweli mimi nimeletwa hapa bure. Mimi nimeomba msaada ya kuoneshana hii boma. Baada ya kuwasaidia niwaoneshe, wamenigeuka tena sasa imekuwa ni mambo ingine. Kwa hivyo mimi naomba utoe order hii mambo iende yaanzie nyumbani. Hapo mahali wanasema kitendo ilifanyika, ichunguzwe kutoka mahali nilikuwa, hii mambo yote ikifanyika nilikuwa wapi. Ndio sasa ikikuja kufika hapa iwe wamejua ukweli venye kuliku, kwa sababu mimi niko hapa tu kwa kuwekelewa ile mambo miziju. Hata hiyo mambo umesoma hapo. Mimi kutoka utotoni wangu sijawahi kuiba hata mayai nyumbani. Nikaambia itakuaje niende kuibia mtu sasa. Akasema hiyo itasikizwa next round baada ya kwenda 14. Tutakuja tuone kama hiyo nini yako itasikizwa. Sasa mimi nilisurvive. Baada ya kurudi pale hiyo kotini hiyo 14, nikifikiria kwamba labda huenda nikapata nafasi ya kuweza kujitetea. Huko sasa kumbe hiyo 14 hakuna kufika hata hiyo kotini. Unafikishwa pale nyuma, unaingishwa kwa karum. Watu wanatolewa hapo, wakienda wale wanaendelea kufanya kesi. Ikifika masaa 7 saa 8, nasikia imekuja list inasomwa pale inasemekana okay. Ukisikia China, usikie mpaka tarehe yenye utakuwa kotini. Sasa nilienda hivyo. Ikafika sasa siku ya kesi. Sasa siku hiyo ndio nilipelekwa kotini, nikafikishwa kama leo. Nikapelekwa kotini. Jaji akaniambia okay. Kenneth Kipkurui, kaambia yes sir. Kesi yako itasikizwa court 1 na itaanza kesho tarehe 16. Uko tayari kufanya kesi? Kaambia niko tayari. Haya, kesho utasikizia kesi yako court 1. Funga file, karudishwa. Sasa hiyo kesho yake ndio nikaenda. Kufika pale kaingishwa kotini. Kisha kotini kaka hapo. Sasa ndio wakati niliangalia ndio nikaona ule complainant huyo mzee na mama wako hapo kijana na vijana ya Chepsiri wengi wenye tulikuwa tunasoma nao wengi walifuata kutaka kuja kusikia ni nini inaendelea. Sasa ndio ikafika sasa kuanza kesi sasa. Ushahidi sasa itolewe. Mzee ndio hiyo atoe ushahidi, sema acha niona. Niulizwe kama niko na swali nikasema sina. Mama akaingia pale, kaongea yake, akasema hao watu nikiwaona
Sasa watambua vizuri sana. But si wewe. Lakini nikiangalia mbele ya koti hapa sioni yeyote mwenye alikuwa mahali hapo. Haya, kaenda kijana akaingia. Sasa kijana aliposimama yeye sasa ndiye aliongea. Akasema mimi nakumbuka vizuri sana. Mnamo tarehe 18 nilikuwa nyumbani mapema sijui nini. Masaa ya saa 4 kuelekea na nusu nikasikia kelele kwa mama. Sasa kuna mahali nikisimama ninaangalia compound ya nyumbani. Sasa niliposimama pale ndio niliweza kuona mtu mmoja ambao nilikuwa namjua. Nilikuwa tumeaisoma naye, niliweza kumtambua vizuri sana. Akaulizwa mbele ya mahakama, unaweza muona huyu mtu? Akasema ndio huyu. Okay, kwa hivyo ulimtambua vizuri sana? Akasema ndio. Haya. Akamaliza, yule prosecutor akaniambia, uko na swali? Sasa muuliza huyu. Haya, mimi machozi ilianza kutoka kwa sababu uko unaamini kenye na nikisikia ile jamaa penye ameform ile kitu ananitafutia niingisha hapo ndani, unajua nilishindwa nimueleze nini. Ile kitu tu nilitamka kwa mdomo wangu. Nilimwambia wewe Ken bwana, yaani unasema kabisa ati nilikuwa nyumbani kwenu bwana na mimi sikuwa. Toka hapo akarudi askari arresting officer kuja naye pia. Akasema sasa hapo ndio nikashika sasa ya kwamba kumbe mimi nikupeana nilipea. Unajua pale nilikuwa kuagiza. Sasa hapo ndio alikuja akasema vizuri ya kwamba mimi ni fulani na mimi nilikuwa arresting officer wa huyu jamaa mwenye ako mbele ya mahakama. Na nilipata information kutoka kwa Wasamaria Wema ambapo alitupeleka tukiwa njiani kuelekea kwao, akatuambia ndio huyu. Kisha tukasimamisha gari. Huyo Msamaria Mwema akashuka akaenda zake kwa sababu ametuonesha, na sisi tukamchukua tukakuja naye mpaka station. Haya, ikawa uamuzi, nikapewa mwezi mmoja. Karudi nikakaa wiki 3 nikaitwa. Kaambiwa uamuzi yako imetoka, lakini kabla sasa uamuzi yako isomwe mimi nimekuita hapa hiyo church sasa. Akaniambia Kipkurui, mimi nimeonelea hivi niongee na wewe. Mimi ni mzazi. Hii kesi nataka ukubaliane naye. Ukishakubaliana naye utaona tu ile muda kidogo tu nitakufunga ili urudi ukapatana na watu wa kuliko kupotea. Kwa hivyo nimekupea muda ya leo na kesho ufikirie, ukuje uniambie. Kubali nikuteremshie hii kesi nikufunge na uende nyumbani. Ama ukatae, basi hukumu yake ni moja na hukumu yake ni kifo. Niliporudi kotini, chacha akaniuliza ni aje? Kuri umefika? Naona leo hata uso wako iko smart. Uliasemaje kwa ile uamuzi nilikupa? Nikamweleza hiyo uamuzi maana ikiwa mzigo kwangu. Akaniambia bwana, ni wewe ndio unasubiri. Mambo ni mawili. Ndio la. Hiyo tu inakushinda? Nikaambia la. Nimekataa. Akasema haya sawa. Andika hapo. Akasema haya, pelekeni hapo kidogo. Alafu nitamuita baadaye. Karudishwa kwa seli. Kakaa kidogo nikaitwa. Penye nilirudishwa hii ya pili, serikali iliongezeka mpaka makoplo wameingia hapo ya prison. Mbili yako hapo wamekaa chonjo. Jaribu kuangalia huko kwa koti, naona watu ya masuti sijui ni mashahidi hao wamesimama pale. Akaanza sasa kusoma. Unajua sasa ni Kizungu. Akasema baada ya mimi kuangalia hii kesi kiundani, niliweza kupata kwamba uliweza kuhusika kulingana na ushahidi wa Eric, kijana ya complainant, ambao ni Ken kwa nickname. Aliweza kusema vizuri sana venye anakujua na venye alikuona siku ya kitendo, na koti ilipoangalia ushahidi wake ni ushahidi ambao uliweza kutiliwa maanani, sababu ni mtu alikujua kabla hata ya kitendo. Alikuwa anakujua. Alikuwa anakujua. Unaona, sasa amesimamisha ile ushahidi. Akasema sasa kumalizia, akasema kulingana na hii kesi uamuzi wake
hukumu yake inakuanga ni moja na ambao ni kifo. Akafunja kalamu na akasimama akafungua mlango akaelekea. Mimi nikapigwa na shock kwanza hapo nikastuka. Uliza huyo askari hata amesema nini? Kaniambia tuende hivi. Hapo venye nilianza tu kutembea hivi. Nimeshika upande hii. Kufika tu kwa ile corridor ya kuelekea kwa seli wamejaa hapo wa serikali. Ingia kwa ile seli yenye nilikuwa na watu pale. Kumbe watu wamebeba wote wamepelekwa prison na nimebaki peke yangu pale. Nikaingia ndani nikapata niko peke yangu. Paka nikasema, hii mambo imegeuka kweli kabisa. Kufika huko hata sikuingishwa mahali watu wengine wako. Niliingishwa kaseli kingine kako karibu na mlango. Ingishwa hapo ndani nikafungiwa. Sasa mwenye amepewa kufungua hiyo mlango ni koplo. Amekaa hapo. Na hizi viti kama hizi. Sasa ameanza hapo kuongea hapo. Wewe bwana usijali hata kama hiyo hukumu imefika hapo. Kuna hope, hakuna mahali unaenda, wewe unatoka. Kuna watu wengi wamehukumiwa hiyo hukumu. Sasa nililala siku hiyo. Tulikaa siku 2. Siku ya 3 wajamaa wakawa wamemaliza mambo ya apili tukarudishwa Naivasha. Sasa tulipofika hiyo Naivasha ndio nilipata sasa ni jela. Milango ngapi? 3. Ufike sasa mahali. Sasa bado ya 4 na 5 na 6 na 7 sasa paka kuingia ndani mahali unaenda kulala. Alafu ile area ni ghorofa. Sasa hapo ndio ulikuwa ukae sasa sasa hapo sasa ndio time yako. Hapo sasa ndio tulienda kuishi sasa. Sasa tulienda watu ya condemn wenye wamehukumiwa kifo walikuwa block ngapi 2. Lakini nikiingia hii moja ilikuwa ndio inapangwa kufunguliwa hiyo wiki kwa sababu watu wamekuwa wengi. Watu walikuwa wanalala 9 na ni kwa kaseli moja ambapo hakuna kulala mnakaa chini mpaka asubuhi. Walikuwa watu 700 na kitu. Kwa hiyo the entire prison A block. Sasa nikaenda nikaingishwa hiyo A block. Na ulikaa hapo kwa muda gani kuserve time yako? Naivasha nilikaa kutoka hiyo 2000 mpaka 2005. Nini ilifanyika 2005? Transfer ilitokezea. Ikasemekana wale watu wamekaa zaidi ya mwaka 3 wanafaa tena kusongezwa jela ingine. So kapelekwa wapi? Kapelekwa Kamiti. Sasa ndio nikaenda nikasikiza hiyo apili yangu. Hiyo 2006. Waliamua nini kwenye apili? Sasa kwenye apili yangu wenye alikuwa nasikiza hiyo apili yangu ilikuwa na justice. Walirudi bado wakasimamia wapi ile ushahidi wa ile kijana. So kabaki bado utafungwa. Kabaki tu niendelee kuwa condemned. Mpaka Kenya tena isikize. So ilifika wapi wakakuja kujua si wewe? Sasa ilipofika hapo ikawa endelee na hukumu. Sasa tukaendelea sasa na namba. Kibaki ndio huyu akatusamea akasema tuingie live. Sasa tulipoingia live mimi nikasema sasa kwa sababu tumetoka nje hakuna njia nyingine. Njia tu ile ya maana kumtumikia Mwenyezi Mungu kutafuta tu makao papi pale mbele kwa sababu sasa hii ya dunia kama sisi hatuko mahali pale. Hii nikaungana na kanisa. Kaanza sasa kuhubiri neno hapo. Toka hapa tunaingia section, naenda shule, hospitali, tukiwahubiria watu, tukiwaombea. Watu wengi wakasema achana na huyu. Huyu amechangwa. Kawaambia mimi sijachangwa. Niko sawa kabisa. Na ile mambo nawaeleza sio yangu. Mambo yako kwa Biblia. Ile nini ya section ya kwanza mimi kuingia niliingia building. Kazi ya mazo. Kaanza nikajifunza. Nikakuwa serious pale kwa sababu mimi ninajua wacha nijifunze tu. In case of everything, hii kitu inanisaidia nikienda jela nyingine. Mimi ni fundi. Ujijenge. Na nikiwa fundi pale bado nitakuwa tegemeo kwa mahali ya na nitapata kasabuni yangu hapo ya kuoga nini kwa sababu sina mtu akuja kuniona. Watu wako wanakuja kukutembea. Hakuna mtu, hata hakuna mtu anajua mahali niko. Mimi nilipaki tu nikiwa hivyo, hata mimi sijui ya watu walienda aje. Ikawa kuna mabarua zimetoka kule headquarters. Kasemekana ya kwamba kwa wale wamerekebika na kesi zao hasikuwa zilikuwa na uzito sana. Ichunguzwe alafu kuna msamaha itatokezea. Watawachiliwa watu kama 150. Sasa mimi nikiwa kazi pale ndio mwalimu wangu aliniambia naitwa Martin. Akaniambia Ken, unajua nini? Kuna mafomu zilikuja pale kwa ofisi inataka wale watu wamerekebika. Na ile watu ambao kesi zao hasikuwa na uzito sana.
Na si wewe kesi yako haiko na uzito. Si huko umeiba. Nikamwambia mimi siko nimeiba kwa sababu ni hapa Nakuru. Akaniambia faili yako nilisomanga bwana hata nikakurumia sana. Kwa ukweli kabisa kama ni chaji ule anaangalia, angejua huyu ni primitive hata ajui kesi. Huyu mtu hata hakuna kitu anajua. Akaniambia nitakutetea kulingana venye tumefanya kazi na wewe na rekodi yako ya hapa jela venye iko sawa, wewe utapata nafasi. Akaniambia fanya hivi, utaenda ujaze hiyo karata. Kaingia dogs. Ule mkubwa wa dogs tumewahi kuwa naye kamiti. Akaniambia bwana bado uko jela? Nikamwambia niko. Naenda wapi? Ni mimi mtu wa maisha. Akaniambia utaenda bwana. Watu wanaendanga. Hata wewe utaenda. Kanichashia ile manini hapo. Kafinya. Akaniambia sasa hii tunafuata direct. Kwa hivyo ngojea majibu wakati wote. Utasaitwa urudi kotini na uende umaliziwe mambo yako uende nyumbani. Na kufikia hapo ulikuwa umekaa ndani miaka ngapi? Sasa ikikuja kufika hapo nilikuwa nimekaa kitu kama 19 years. Hebu tupeleke kwa hiyo siku ambayo ulipatiwa hiyo maamuzi ya kwamba finally after kufanya upelelezi wameamua utoke. Sasa baada ya kumalizana na hiyo barua kwenda, ilikaa almost kama 2 years tena. 2019, 20, 21 ikatokezea. Kaitwa sasa mpaka Kericho. Kufika Kericho nikaulizwa faili yangu ipatikane. Allah. Nimeenda wapi tena? Kaambiwa sasa uko na watu wako? Kaambia mimi sina watu wangu. Watu wangu ni hao maofisa unaona, na wewe ndio watu wangu ambao mimi nategemea. Hauna mtu anaweza kufuatia faili ajue iko wapi? Nikamwambia hakuna. Kaambiwa basi prison ishughulike hiyo faili ya hii mtu ipatikane. Sasa ile faili venye ilianza kutafutwa ilikosekana tena. Unaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ilipotea, sijui ilipotelea wapi. Ni kama wakati ilipelekwa Nakuru haikurudishwa Kericho ama nini. Sasa unajua ilibidi jaji atoe uamuzi itolewe ile original file ile iliandikwa na mkono wakati nilihukumiwa. Sasa hiyo file alienda kufanya nini? Alienda sasa kunitolea uamuzi naye. Sasa baada ya kusoma ile file ile uamuzi ndio akaniambia sasa ile kitu iko itabidi kwanza tutume watu wa probation waende nyumbani, waende wachunguze. Wakisharudisha hiyo ripoti ya probation sasa tu uamuzi itatolewa. Kwa hivyo probation atatumwa jela, alafu wewe utampea mwelekeo mahali ataenda. Sasa mimi nikarudishwa jela. Jioni nikaitwa. Kumekuja yule jamaa probation, akakuja akanioja hapo. Nilieleza yule jamaa ukweli. Probation akakuja akaniita jioni, akaniambia sasa nimeenda. Lakini nimepatana na watu wengi. Hata kama walikuwa wadogo ukikuja, lakini walisema uzuri yako na nikaona kweli hakuna mahali umehusika na ubaya. Kwa hivyo mimi nimekujazia nini yako mzuri, kesho napeleka kotini. Wewe ukienda kotini sasa kubaliana na yenye chacha na kuambia, alafu uamuzi itolewe. Lakini mimi mambo yako yote nimeandika sawa vile watu wanakuhitaji kule nyumbani. Kaambia ni sawa. Kesho sikuitwa, nikaitwa hiyo kesho nyingine. Kufika chacha akaniambia mambo yako niko naye. Probation amerudisha majibu, na majibu iko sawa. Sasa koti ndio imebaki sasa itoe uamuzi wake. Na uamuzi nitatoa Alhamisi. Na kama kuna kitu yote unasaonesha hii koti kile umefanya wakati huo wote umekuwa kule gerezani. Unasaonesha hii koti ile jambo umefanya ama kile ambao unaweza kujifunia kama wewe umeweza kuwa umefanya mahali pale. Basi nikatoa document zangu kwanza za mahubiri. Kaambia nimepata hizi cheti za mahubiri. Haya mimi nime qualified pande ya kuchomelea. Nilifanya hii na hii nikawatolea hizo credits. Pande ya mason ndio hii. Pande ya plumbing ndio hii. Nikamwambia zaidi ya yote mimi ni mwalimu wa Injili. Nimepea watu neno ya kutosha. Kweli nilipofika Mungu alitenda wema. Nisimama na mimi akasema ameangalia hiyo hukumu na amepata ya kwamba singefaa kuhukumiwa hukumu ya kifo. Kama ni adabu kwa sababu nilishindwa kujieleza, ningefungwa hata kama 2 years na nirudi nikuwe nimejua kujieleza. Unaona? Akaniambia hapa ungekuwa na swali mingi sana ya kuuliza huyo kijana. Akaniambia kitu ya kwanza first report. Mtu akiwa amefanywa kitendo na mtu mwenye anamjua, hawezi enda kusema nimefanywa kitu na tena watu nikiweza kuwaona na za wajua. Ninaenda nasema nimefanywa kitu na Ken wa fulani.
Huyo ndio mmoja nimemjua, lakini hao wengine walikuwa na hao sijawajua, lakini nimejua Ken. Kwa hivyo statement ya kwanza haikuwa na jina lako? Haikuwa naye. Anasema first report ingekuwa ni jina yako. Haikuwa. Sasa ule mtu ulikuwa na maswali mzuri sana ya kuuliza na ijulikane ya kwamba huyu mtu amekujiwa. Akuja aseme hivyo ndio arahisishe kazi mahali pengine. Akasema lakini kwa sababu umesava na Mwenyezi Mungu ametenda wema, ile kitu mimi nitafanya, mimi nitakurudisha wapi? Kwa ile hukumu ambao ungefaa upewe ya kufanya nini? Ya kufanya ujielewe, ujue kujieleza. Akaniambia na kufunga 5 years. Na hii 5 years utahesabiwa mpaka remission ile masiku ile karman yote. Utahesabiwa hapa. Nilipofika jela walipofanya ile mahesabu wakapata imepaki sijui ni 3 years. 3 years ikatolewa remission. Kutolewa remission ikapaki miezi 7. Kaambiwa sasa unasukuma mwezi 7 uende raia. Basi kutoka hapo nikasimama, nikachaguliwa, nikawa in charge ya compound Nakuru hapa. Nikawasimamia kama wiki moja. Kikasemekana nitakana mafundi jela ya Marlan. Sasa sini kuangaliwa pale, unajua wanaangalia file. Naona huyu ni fundi na iko kanda. Sasa ukija walianzia zile zangu, unajua vile tumekuja iko juu. Nikapatikania mahali pale. Kaambiwa kwanza wewe fundi tegemeo sana Marlan. Kwa hivyo wewe utakuwa mmoja. Sasa vile nilikaa Marlan, nilikaa hiyo tuseme miezi 6. Hiyo mwezi wa 7 si ndio mwezi wa kutoka sasa. Karudi nikawaachiliwa. Ulienda wapi mara ya kwanza? Nilikuja tu direct mpaka senda hii nyumbani Chepseo. Nikashuka. Niliposhuka nilikuwa masaa jioni. Bahati tu ya Mwenyezi Mungu nikizunguka tukapatana na yule jamaa Chafua. Kweli kumbe umetoka bwana. Kamuuliza ni aje mahali, akaniambia walipotea. Akaniambia sasa tuende kwa nyumba, nikamwambia siwezi enda kwa nyumba yako. Tuende kwanza wapi? Tuende kwa hiyo baba yangu mdogo. Mara ya kwanza kumuona huyo ambaye hao kuniona akastuka kwanza. Sasa mahali akauliza na wewe ni Ken ama mimi ndio nimeona mbaya? Sasa huyu jamaa wangu akamwambia si ni Ken. Nimemleta, alikuwa hata hawezi jua njia, mambo ilibadilika, nimesema nimshike mkono. Wewe ulimuongelesha huyo? Niliwasalimia, kaongea, akaniuliza umewaachiliwa aje? Kaambia hii ni miujiza ya Mungu tu. Siwezi waambia nimewaachilia aje. Na wewe umemsamehe? Mimi niliwasamea. Hata niliwaambia mimi sina ubaya yote. Na saizi unakaa wapi sasa? Sasa siku hiyo ndio nilirudi nikakuja mpaka Salga. Sasa saizi unaishi Salga? Sasa naishi Salga. Unafanya nini Salga? Salga sasa nauza majani. Nikipata kazi ya kuchomelea na chomelea. Nikipata kazi ya rangi na paka. Nikipata hiyo kazi ya kuunganisha maji na unganisha. Zile skills zote ulipata kule kwa jela. Na nafanya mpaka hata zingine. Sasa hii mtu hata akinipea kibarua atifieka hapa, mimi nafieka. Bora tu ni kazi yenyewe. Mtu unafanya ya mkono na ni ya macho unaangalia. Lakini sana sasa hii kama wameanza kunisoea kidogo. Ndio hapo awali kidogo ulikuwa ukuje ukieleza mtu anakuambia wapi tools sijui nini. Lakini sasa hivi wenye walinipeleka nikawachomea. Wameona kweli huyu jamaa amehitimu upande hiyo. So Ken uko na family? Sina family. Hiyo njia umefunga ama unatafuta bibi? Sasa unajua binadamu mpaka uwe na familia. Kwa sababu huko sasa naelekea mahali nahitaji hiyo familia kwa sababu ya usaidizi au kumbe. So unatafuta bibi? Sasa natafuta bibi bado. Natafuta msimamo, natafuta kazi. Unaona? Natafuta tools za kazi. Sasa hizo vitu zote majukumu yote imenifest tu hivi. Ni wewe peke yako? Ni mimi peke yangu. So hapo kwa bibi uko na characteristics za bibi ambaye unataka? Tuanze hapo. Unajua bibi Mungu ndio upeana. Na kwa sababu Mungu ndio upeana, hauwezi ukasema wacha nijichagulie ati ningetaka wa design hii ama design ile. Hiyo wakati hayuko kwa saizi, ilipita. Saa hii ni Mungu saidia. Unaona? Kwa hivyo ule yote nasapata na akupali. Vumilia ile shida niko naye. Asema wacha tungangane tuna hii shida kwa sababu shida haijaweko kwa mtu. Shida ni ya kupita. Unaona? Asema tu wacha tungangane, hii shida itakuja pita tu ituondokee na tubaki tu hata sisi tukiwa boma. Mimi niko tayari. Mtagroup pamoja. Tutajuindiana na tutaendelea
na maisha. Nia yako hiyo ingine ya kutaka kushare history ni kupata usaidizi maybe kikazi na ili ujisimamie kifedha. So mtu akikutafuta saizi unaweza sema unaweza taka usaidiwa kivipi? Nini haswa unahitaji ili ujisimamie kimaisha? Mtu akiwa na kazi, ita ni ya kuchomelea, ita ni ya rangi, iwe ya plumbing, na iwe ni ya kujenga, na ikiwa nasakuwa ameguswa na roho, aseme wacha tu nipe huyu jamaa kwa sababu ni mtu kweli ya kuna shida, afanye hii kazi ili ajisaidie naye, bado nitashukuru. Kwa hivyo akiweza kunitia kazi, bado ni shukrani. Okay. Haya, akiweza kujitolea aseme wacha huyu mtu nimpe msimamo, bado ni shukrani. Akiweza kujitolea useme wacha nimpe tools za kazi, bado nashukuru. Lakini emu yangu ni kwamba chochote kenye kitakuwa mbele, eita kazi kama ako naye niitie, usiogope kuniitia kazi kwa sababu nitafanya na utafurahia ile kazi nitakuwa nimefanya. Haya, ukiwa utasema hapana, wacha nikununulie tools wewe uanze kazi, bado nitashukuru kwa sababu ile kazi bado nitaifanya, na ile siku utanihitaji ama utasikia kazi mtu ako jirani hapo ama mtu anataka afanywe kitu fulani na unajua niko, unasanitia tena bado na useme kwa sababu uone ile tools zako ile kazi itafanya. Kwa hivyo yote iko mbele, mimi niko tayari. Ita kazi ama hiyo msaada mwenye ataona kunisaidia mahali ataweza, bado nashukuru. Watakupata vipi? Kuna namba ya simu? Namba ya simu niko nayo yenye nilipewa na jamaa mmoja wa kanisa mwenye walinipokea wakati nilifika. Okay. Hata ile bike sasa hii mimi natumia, yeye ndiye alinipatianga. Okay. Niweza angalia kamera useme namba. Namba yenye alinipea namba ya Safaricom ya 0713 743 831. Okay. Hiyo ndio namba kitaji kunipata, unaweza piga kwa hiyo namba unanipata. Kama unaweza kuwa na kazi, hiyo namba tu ndio bado utanipigia na utanipata. Kama utakuwa na usaidizi wote, hiyo namba. Kwa sababu kwa sasa ndio natumia kitambulisho yangu. Nilienda kufuatilia, kaulizwa mambo ya namba. Nikawa hiyo miaka ni mingi, na wakati hiyo nilikuwa nimetoa duplicate, nikaweka kwa sanduku ya mama. Nikasema hata kitambulisho kipotea ndaendea duplicate. Sasa ile namba sikuweza kusave kwa kichwa. Sasa venye nilirudi pale niliulizwa namba, kawa sijui namba. Sasa wakanishungusha, dakika mwisho wakaniambia niende nifinye vidole kwa nimepeana majina. Kaenda nikafinya, nikaambiwa ningoje. Sasa niliambiwa mwezi wa 7 ndio niende nione kama kitambulisho itakuwa imetoka. So kwa sasa huna? Kwa sasa sina. Sasa natumia ni hiyo tu, hiyo nilipewa na abstract. Hiyo ndugu yangu wa kanisa. Inasoma jina gani hiyo namba yako? Inasoma Robert Bosire. Robert Bosire. Hiyo mtu akituma M-Pesa itatoa hiyo namba. Inatoa hiyo jina Robert Bosire, lakini inakuja kwa Ken. Kwa Ken. Tuko family, mmesikia story ya Ken. It's been a sad story of trying to prove his innocence, but he has for 21 years struggled to prove his innocence. Finally, God came through for him. But he's here, he doesn't even know where his family is at the moment, trying to pick up his pieces of his life and starting afresh after 21 years. Reach out to him through the number that we will share on the pinned comment. Talk to him, encourage him, support him, as we always do, and stand with him. Once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Until next time, keep it choco.